Kakamega Homeboyz, niko ndani ya coach Anayejielewa, yani sports house Arambe Market. Hapo hivi kuna bonsa hapa mikasa manzee, bei nafuu sana, unakuja hapo na chukua boli yako. Hapa kama ni mfano wa Arsenal, yani tuko juu ya table. Jezi yako mali ndani iko hapa. Bila kuprindiwa ni hapa, tayari shaprindiwa. Unaona? Unachukua yako unaprindiwa. Hapo hivi kama tu ni kwanza wa Man U, unakuja hapa ndani unachukua jezi yako ya Man U iko hapa ndani mali ndani. Ndio tumetibu. Kubena inafuka kabisa. Eh? Kuna hapo body handball iko hapa. Wale wanapenda body handball ile ya. Iko hapa ndani. Eh? Yaani ukasema kuja najelewa na bidhaa kem ndani ya store ndani ya sports house wapi Harambe. Yaani nakwambia bidhaa ni ngumu bwana. Kuna marketing wale wa Joey. Body ni hapa kwa mimi na kufanya. Eh? Yaani hapa ndani. Boot, eh? Kuna hapo boot pia. Niko kabisa manje, eh? Ani kucheza manje kwa ndani. Wewe si ndani. Yaani niko njume kabisa. Maridadi sana. Ndani ya coach Anayejielewa, ndani ya Rambe Market. Hapa hivi sports hub, eh? Yaani niko hapo manje, nimesema vipi ni maridadi kabisa hapa ndani ya coach Anayejielewa. Karibu ninyi wote mafans wangu, ndani ya coach Anayejielewa, Rambe Market. Sofi.